Ruto ujue ni CV yako unaharibu. Jua nchi zingine wanasema Kenya hata saa hii kama unataka kitu unaenda unachukua na unarudi nayo bila kufanyiwa chochote. Na hiyo ndio kitu yenye Ruto unataka kuturudisha. Mambo yenye lifanyika zamani, wacha kuturudisha wakati ule. Na ndio maana mimi kwa saa hii nilikuwa nasema hata baba si akikosa hiyo kiti ya AU arudi huko. Fred Matiang'i ndio atakuwa dawa ya hawa jamaa. Ndio maana wakati aliingia alituma Mr. Matiang'i akahama Kenya. Juu ya hii government yako. Mambo yako ni kutega. Mr. William Samoei Ruto, nikirudi kwako. Ni wewe ndio kozi ya hizi vitu zote. Juu hata pesa kwenda county ni sida. Mimi nilishangaa. Hii kitabu yako ya check ni kitabu kubwa kiasi gani yenye huko aungebeba siku yenye ulikuwa unaenda parliament upee every county check yake. Aende nayo. Vitu zako za kutega tumezoea. Hata hii yenye tuambia ati ulitoa Rigathi Gachagua atumeweka mwingine unataka kuchapa kasi. Hiyo ni uongo mpaka sasa wa Kenya mnafahamu jue Ruto anasema na kutenda hiyo ndio zi. Mukae mkijua hivyo. Tumechoka na mili William Samoei Ruto. Anatuahidi vitu na afanyi. Kasi yake ni kutega. Recho Ruto mwenye alikuja hapa na unga kilo moja bila mboga. Hiyo unga utakula ugali bila mboga. Hao watu wanarudi nyumbani 2027. Sababu kasi ya hao watu ni kutega kama Ruto. Wanatega. Kwa majina Peter Kaluma. Asanteni sana. Watu wanabunge wenzangu, asanteni sana tena. Nikiongea kuhusu Mr. William Samoei Ruto. Mr. Ruto na government yako. Na ndio maana tumeishi kuambia hii government yako ni mbaya. Na bado sita support government yako sababu chenye ulifanyia ule Obasanjo. Na wewe William Samoei Ruto, ingekuwa wewe umekimbilia uhai yako mahali fulani ama nchi nyingine, ungechukuliwa hivyo ama Museveni mwenyewe. Sasa hii Museveni anahangaisha watu na miaka yake imeenda. Museveni ujue wewe saa hii uko karibu kuretire ama kasi hii kuretire, mimi najua utaretire. So kitu yenye namwambia William Samoei Ruto katika nchi yetu ya Kenya, juzi ulienda bungeni kumwambia kudanganya wale wa bunge. Unawadanganya ukijua wanaenda nyumbani mpaka January. Sasa wakati wako nyumbani hizi Adani yenye unatuambia ujui Adani, sasa hii unajua Adani. Juu bunge iliisha, sasa hii hakuna mwenye atakuuliza mambo ya Adani. Na mukiona wa Kenya Ruto anasema juu ya Adani, anarudi tena na tactics nyingine ya kutuambia kama wananchi wa Kenya. Na ndio maana tunamwambia William Samoei Ruto, sisi tumezoea uongo wako venye unaishi kutudanganya sisi kama wa Kenya. Juu tumezoea Ruto akiamuka asubuhi anakuja na agenda ingine yenye haifai, inatumiza sisi kama wa Kenya. Na security hapa kinchi yetu ya Kenya, mimi nashangaa sana. Au watu walivuka mpaka hapa Nairobi wanachukua mtu huyu Kalonzo Musyoka mwenye anatuambia anataka uongozi, anataka kuwa rais. Sai Kalonzo, wewe si mbunge, uko na haki ya kuongea na unafaa kitu kama hiyo ikiwa inatendeka katika nchi yenu, na wewe ni opposition, inafaa unajitokelezea kama kiongozi na unaongea. Sababu mtu akichukuliwa, wakati amechukuliwa mbelekwa hiyo nchi yao ni kuteswa, siko hakuna koti yenye amepelekwa. Amepelekwa kambi ya jeshi, kwani yeye ni mjeshi? Yeye si mwanajeshi, anafaa atepelekwe koti ya kawaida. Na tabia yenye inafanyika katika hii nchi yetu ya Kenya, Ruto ujue ni CV yako unaharibu. Jua nchi zingine wanasema Kenya hata saa hii kama unataka kitu unaenda unachukua na unarudi nayo bila kufanyiwa chochote. Na hiyo ndio kitu yenye Ruto unataka kuturudisha. Mambo yenye lifanyika zamani, wacha kuturudisha wakati ule. Na ndio maana mimi kwa saa hii nilikuwa nasema hata baba si akikosa hiyo kiti ya AU arudi huko. Na vile tulisema Fred Matiang'i ndio atakuwa dawa ya hawa jamaa. Ndio maana wakati aliingia alituma Mr. Matiang'i akahama Kenya. Juu ya hii government yako. Mambo yako ni kutega. Sasa unatuambia unataka affordable houses ulishajenga. Sasa tujui ni gani unataka kuongeza. Juu ulimaliza. Na mambo yenye nilisikia ilifanyika katika Nyanza County kama Homa Bay. I'm from Homa Bay. Na Mama Gladys Wanga tunakuambia, hii mambo yenye watu wengine wanawadanganya kuambia ati musimame ati mufunge mabaza wenyewe,
Riziki hao watu wanapata kutoka hiyo biashara yao. Wakati mumefunga hizo vitu, wakianza kuiba mnawalaumu. Ni nyinyi mnaongeza uwezi katika county yenye mnatoka, nyinyi viongozi. Na tabia kama hiyo ndio tutaki. Ndio maana ninakuambia leo 2025 nakuja na hii bunge yetu huko na Homa Bay. Tunakuja kuanzisha bunge Homa Bay ndio tuambie government vitu mzuri yenye mnafaa mfanye. Si vitu mbaya yenye mnafanyia mwananchi. Wale ambao wanajiita watoto wa shule wamezeeka kuliko hiyo shule yenyewe wanasoma. Wanajiita watoto wa shule. Ukimuuliza wewe ni mtoto wa shule ati eh. Na amezeeka kuliko hiyo shule yenyewe. Na anajiita mtoto wa shule. Kitu yenye tunataka mama saa hii watoto wote, watu wote wako likizo. Wacha hao watu waendelee na biashara yao. Naye wewe Profesa Nyang' Nyong'o, wacha kuleta masomo mingi kwa biashara ya wengine. Jiwe uko na kasi yako na hao wenye unafunga kasi yao ndio walikuajiri kama governor. Na ndio walikupigia kura. So chenye tunawaambia hii upuzi yenye mnaanza kuleta saa hii kufunga baza wenyewe biashara ya mtu ambaye imeajiri wengine. Alafu hao wengine wakianza kuiba, mnaanza kusema kuna wezi imeongeza katika kaunti. Nyinyi viongozi saa hii mnafaa kitu kama hiyo muangalie. Mr. William Samoei Ruto, ni kurudi kwako. Ni wewe ndio cause ya hizi vitu zote. Juu hata pesa kwenda kaunti ni sida. Mimi nilishangaa. Hii kitabu yako ya check ni kitabu kubwa kiasi gani yenye huko aungebeba siku yenye ulikuwa unaenda parliament upee every county check yake aende nayo. Si eti kutuambia umetega vitu zako za kutega tumezoea. Hata hii yenye tuambia ati ulitoa Rigathi Gachagua atumeweka mwingine unataka kuchapa kasi. Hiyo ni uongo mpaka sasa wa Kenya mnafahamu jue Ruto anasema na kutenda hiyo ndio zi. Mukae mkijua hivyo. Naye Mr. William Samoei Ruto, tunakuambia saa hii kama wewe ni kiongozi na unajua watoto wengi wamefanya mtihani wako nje wa university, wa secondary, wa class 8, saa hii wako nje wote. Every county chenye tunataka Mr. William Samoei Ruto, every county uweke every year unaajiri vijana 1000 every county, ndio hii uwizi na hii mambo ya kulelewa every county iishe na ukora. Mkifanya hivyo na hii government yako utapata nafuu hiyo 2027. La si hivyo Mr. Ruto, utaenda nyumbani asubuhi na wananchi ndio watakurudisha nyumbani. Juu tumechoka na William Samoei Ruto. Anatuahidi vitu na afanyi. Kasi yake ni kutega. Recho Ruto mwenye alikuja hapa na unga kilo moja bila mboga. Hiyo unga utakula ugali bila mboga? Ndio maana tunakuambia ile pesa yenye kanisa ili reject utupe amu pe chama. Waendelee nayo umfuatilie katika chama. Kanisa ukipeleka sadaka, ufai kufuatilia sadaka Mr. Ruto. Sadaka umepea Mungu. Kwa hivyo unamwambia Mungu saa hii unataka kulisindana na yeye. Na yeye ndiye amekupea uhai na amekupea uongozi venye ulikuwa unatuambia. Sasa kama unataka Ruto, hiyo pesa tafuta chama. Any chama wape. Ukiwape ndio fuatilio hiyo pesa yako. Lakini ukipea kanisa Mr. Ruto, usifuatilie sadaka. Na mapasta tunawaambia leo na mabishop, kanisa si area yenye mtu analeta siasa. Kuna msirika amekaa hapo karibu miaka yote hajai pewa mic. Lakini mtu wa government kama Ruto anaingia hapa anapewa mic, anapiga siasa katika kanisa. Alafu mnatuambia hata nyinyi viongozi kanisa, nyinyi ndio mnaharibu hii nchi yetu. Na mnafaa wengine wachukue hii example ya kureject pesa ya Rais Ruto. Ndio tukue na inchi mzuri. Si inchi ya kufanya vitu yenye rais anataka. Nikimalizia, Mama Gladys Wanga, saa hii nyinyi ndio mnapea watu ticket katika ODM. Mupee wale wenye watatufanyia kazi. Si juu huo mtu anajulikana ama ni mtoto wa mtu fulani mnamupea anarudi tena kutudanganya hapa chini. Na sisi iko siku itafika sisi kusimama. Naye hii venye wanatufanyia, mimi nilikuambia Mama Gladys Wanga, au watu wote tunataka hata msipewe hao watu ticket. Hao watu wanarudi nyumbani 2027. Sababu kasi ya hao watu ni kutega kama Ruto. Wanatega. Nikimalizia,
Mama, ninakuambia kasi yenye tunataka katika Homa Bay County, tunataka maendeleo. Na ile shule na hospitali yenye nilikuambia, tembea mpaka huko, uhakikishe hiyo hospitali umekamilika. Na madaktari utuletee. Asanteni sana.